tout le monde est là, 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 yeah.
sababu nyingi zinaweza kutukuza Mungu. Japo tunaweza tukasema ya kwamba tumefika mwisho wa mwaka, lakini njua kwamba mpaka saa ya mwisho wa mwaka bado Mungu anafanya mavuno kwa watu wake na watu bado wanatoweka. Kwa hivyo nilikuwa niko nyumbani, tunajua kwamba sasa tumefika mwisho wa mwaka, lakini mpaka kama vile wote usijie umetoka hiyo kwenye hema ya wagonjwa, nasema kwamba kuna kijana kule ametoweka, ambao ni simu kabisa ambazo ni za mwisho. Nasema kwamba tumeshafika kabisa, mwaka tumemaliza, lakini bado watu wametoweka. Ni kama mnavyoniona mimi, wiki iliyopita nasema wiki mbili sasa, nilipoteza dada yangu kule nyumbani ambaye ni mtoto wa mama yangu mdogo, ambaye mama yangu mzazi amemwachia mzigo. Alikuwa kwenye hali ya kujifungua na hali za nyumbani, akamtukuza damu nyingi, akapoteza maisha, akaacha mtoto kichana mdogo sana. Anaendelea ni baada ya siku moja. Kwa hiyo nilikuwa nimeshatoa shukrani zetu kwa Mungu, nimesema tumefika mwisho wa mwaka wote salama, lakini mmoja kati yetu aliweza kutoweka kama hivi. Kwa hiyo huyo ndugu yangu aliyoko hapa, dada yangu, mama yangu, sipi mtoto, baba, kama bado na nafasi ya kuweza kufika mahali hapa na uko salama na unashuhudia kwamba familia yako iko salama, ina kila haki ya kuweza kumtukuza Mungu hata katika siku chache ambazo zimebaki waweza kufika mwisho wa mwaka. Tena kama kadogo tu kwamba Mungu anatenda maajabu. Anatenda maajabu na mimi siwezi kueleza. Siwezi kueleza. Siwezi kueleza. Oh,
waongee na wewe. Naona ni Mungu alituma mimi niandue ile nyumbani. Na mimi ndiye yangekiwa nilikuwa. Jua hiyo zikana wewe mtoto ya jambo wewe yuko hapa mwingine mtu hapa mbili kwa wewe uko hapa. Tashuka mkiwa. Kwa Mungu ni mkuu. Amen. Alitaka anikwepeshe mimi nitoke. Nina uhakika hiyo mara atazidi kuendelea kunilinda tena. Amen.